kati ya vatican na taasisi ya mazingira ya stockholm nyumba yetu ya pamoja mwongozo wa kutunza sayari yetu hai kila kitu kimeunganishwa kifungu cha 91 cha waraka wa si wa papa francisco nyumba yetu ya pamoja ni lazima kupiaisha haraka uhusiano wetu na sayari yetu hai ingawa kiwango cha changamoto hii kinaweza kuonekana cha kutisha habari njema ni kwamba majibu tayari yako mikononi ni juu yetu tu kuyaweka katika vitendo kurasa zifuatazo zinaonyesha muhtasari kuhusu masuala ambayo ni moyo wa shida yetu ya sasa lengo ni kufahamisha kuhamasisha matumaini na kuchochea mjadala na vitendo mwongozo huu ni tunda la ushirikiano kati ya jumuiya ya kisayansi na kiroho na kati ya taasisi ya mazingira ya stockholm na baraza la kipapa la kuhamasisha maendeleo fungamani ya binadamu unaweka mambo muhimu na masuruhisho juu ya maada muhimu pamoja na ushauri wa jinsi gani jumuiya zinaweza kujibu mwongozo huu umehamasishwa na waraka wa pili wa papa francisco wa laudatosi kuhusu utunzaji bora wa mazingira nyumba yetu ya pamoja ambao unaochunguza migogoro yetu ya kiekolojia na mizizi yake inayotokana na utumiaji kupita kiasi na mitindo ya sasa ya maendeleo ya kiuchumi maswara haya ni vipaumbele kwa papa francisco kanisa katoliki na waamini wote jumuiya ya wanasayansi na raia wote tunapojibu mwito wa kulinda na kurejesha upya nyumba yetu ya pamoja hali ya hewa hali ya hewa ni nzuri kwa wote ni ya wote na ina maana kwa wote kifungu cha laudato c na 23 tunaishi katika mgogoro wa hali ya hewa uliosababishwa na mifumo ya kiuchumi na kijamii inayoendeshwa na nishati ya mafuta pasipo mwitikio mpana mabadiliko ya tabia nchi yatadhoofisha hali ambayo imeturuhusu kustawi kwenye sayari yetu ili kukabiliana na mgogoro huu tunahitaji kufanya mabadiliko msingi wa kiuchumi na ya tabia zetu kutoka mifumo yetu ya kila siku ya utumiaji na kuendeleza haki kijamii lakini zana tunazohitaji kuchukua hatua ziko mikononi mwetu uchumi wa nishati ya mafuta ndio sababu kuu ya ongezeko la joto duniani sayari yetu ilitoa hali ya hewa tulivu ambayo iliruhusu binadamu na asilia kustawi kwa maelfu ya miaka lakini tangu kuanza kwa mapinduzi ya viwanda katika karne ya 18 tumetoa gesi chafuzi zaidi kwenye angaewa yetu inayopasha joto la tabia nchi kwa kunasa joto la jua gesi hizi hutolewa kwa kuchoma makaa ya mawe mafuta na gesi kwenye nguvu ya umeme wa viwanda na usafiri kusambaza joto na umeme katika nyumba na majengo yetu tuna gesi pia kupitia kilimo kikubwa na ukataji misitu uharibifu wa tabia nchi ni tishio kubwa kwa usalama wetu na wa ulimwengu wa asili ukame dhoruba na mafuriko yamekuwa tayari ni ya mara kwa mara na yenye athari kubwa uhaba wa chakula na maji unasababisha njaa na migogoro viwango vya bahari vinaongezeka watu milioni 150 kwa sasa wanaoishi kwenye maeneo ambayo yatakuwa usawa wa bahari ifikapo katikati ya karne baadhi ya bayonoai katika mazingira yetu kama vile miamba ya matumbawe imeathiriwa na ongezeko la joto hadi kiwango ambacho haiwezi kurejeshwa na watu maskini duniani ambao wanahusika kidogo na mabadiliko ya tabia nchi hukumbwa zaidi na athari hizo ingawa sisi wote tutaathirika nini kinahitajika kubadilika kwa kupitia hatua za haraka za kuondoa haraka uzalishaji wa gesi chafuzi tunaweza kupunguza ongezeko la joto na kuzuia matokeo yake hatarishi zaidi mnamo mwaka 215 karibu nchi 2 zilitia saini mkataba mjini paris kwa kupunguza joto kupanda hadi nyuzi joto 15 lakini hatujachukua hatua za haraka inavyopaswa mwongo ujao utakuwa mgumu mabadiliko makubwa ya kiuchumi na kijamii yanahitajika lazima kusitisha ukataji miti kubadilisha jinsi tunavyotumia chakula na jinsi tunavyochoma aridhi yetu kuzalisha nishati bila nishati ya mafuta kupitia mabadiliko makubwa ya nishati safi tuchukue hatua je tunaweza kuchukua hatua gani kutetea uhai na kukomesha ongezeko la joto duniani je unaweza kununua nishati mbadala kuachana na nishati ya mafuta au kuongeza zaidi vyakura vyenye asili ya mimea kwa lishe yako je unajua serikali yako ya kitaifa na ya mitaa imelenga nini kujitolea kwa ajili ya tabia nchi je unaweza kutoa wito wa kuchukua hatua muhimu zaidi na kutetea haki za hali ya tabia nchi wale wanaofanya maamuzi lazima waelewe kwamba mabadiliko ya tabia nchi ni ya kupewa kipaumbele je tunawezaje kupaza sauti zetu na kuhakikisha kuwa watoa wa maamuzi wanasikia matatizo yetu sayari yetu hai kwa sababu viumbe vyote vimeunganishwa kila kiumbe lazima kitunzwe kwa upendo na heshima ni kifungu cha laudato c si cha 42 ukuaji wa viwanda wingi wa matumizi na mabadiliko katika kilimo yameleta ulimwengu ulio hai katika hatua ya mgogoro tumesababisha na kutoweka kwa wingi wa spishi nyingi kuanzia na mamalia hadi mimea midogo zaidi na bakteria wakati ni sasa wa kubadili mkondo huu na kulinda mifumo ekolojia ya wanyamapori ambayo imebaki na kufufua ile iliyoharibiwa mifumo ekolojia ya wanyamapori ni msingi wa maisha na ustawi wetu bayo anoai ni msingi wa uhai na wa maendeleo mifumo ya ekolojia yenye afya inayosimamia tabia nchi hutoa maji safi dawa husafisha mazingira huchavusha mimea na kutoa umuhimu wa mali ya asili shughuli nyingi za kukidhi mahitaji pia zinategemea moja kwa moja huduma zinazotokana na mifumo hii asili ni chanzo cha thamani kinachochotea sanaa na mafunzo na cha uzoefu wa kiutamaduni na kiroho kadiri viwanda kilimo na uvuvi vinapofikia mbali zaidi katika mandhari mwetu kama vile misitu ardhi na vina bahari vinaharibu utajiri wa ulimwengu ulio hai tangu mwaka 970 idadi ya wanyamapori duniani imepungua kwa theruthi mbili katika kipindi hicho mimea na viumbe wa maji matamu wamepungua kwa asilimia84 nyuki na wachavushaji wengine wamepungua sana na kutishia usambazaji wa vyakura muhimu matunda na mbogamboga mboga bila kuchukua hatua juu ya tabia nchi na ukataji miti msitu wa mvua wa amazonia ndani ya miaka hamsini ijayo unaweza kutoweka na kuwa eneo kavu na lenye vichaka udongo wetu huko chini ya tishio kubwa bila bainoai katika udongo mifumo ya ekolojia inayounga mkono haitaweza kudumu mifumo yenye afya hulinda dhidi ya athari za mabadiliko ya tabia nchi kama vile joto kali na dhoruba nini kinahitajika kubadilika kwa hatua ya haraka ya kuhifadhi na kurejesha mifumo ya ekolojia tunaweza kubadilisha uharibifu wa asili tunahitaji kulinda na kurejesha makazi ardhini na baharini haki lazima ziimarishwe za ardhi za wakazi wa ndani na wenyeji wa asili ambao wana ujuzi wa kina na mpana kuhusu matumizi ya busara ya mali ya asili tunahitaji kubadili jinsi tunavyozalisha na kutumia chakula mbinu za kilimo za urejeshaji zinaweza kutoa mahali asilia na kusaidia kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi kula nyama na maziwa kidogo na kupunguza utupaji wa taka za chakula kutapunguza shinikizo kwenye mifumo ya ekolojia na kukabiliana na mgogoro wa tabia nchi utazuia upotevu zaidi wa bainoai tuchukue hatua laudato si inatuchangamutisha kuheshimu upya uwahi wote ni kifungu cha na saba lakini ukosefu wetu wa heshima umesababisha janga la kiekolojia je tunawezaje kuukomboa uhusiano wetu na uumbaji laudato si kifungu 92 inatukumbusha kuwa kila kitendo cha ukatili kwa kiumbe chochote ni kinyume na hadhi ya mwanadamu kwa hiyo tuamue kukomesha ukatili kwa wanyama hasa katika sekta ya mifugo je tunaweza kufanya nini ili kubadili hali ya uharibifu wa mazingira ya asili ya ekolojia tunawezaje kuwashawishi watoa wa maamuzi kutoa kipaumbele katika hili maji yetu upatikanaji wa maji salama ya kunywa ni haki msingi na ya kimataifa kifungu cha waraka wa raudac si, namba 30 tuna wajibu wa kimaadili kuhakikisha kwamba kila mtu anapata maji safi na ya kutosha kukidhi mahitaji msingi ya kibinadamu hata hivyo idadi inaongezeka ya watu wanaokosa uhakika wa maji hasa watu maskini tunaweza kuhakikisha upatikanaji wa maji salama ya kunywa usafi wa mazingira kwa wote na matumizi endelevu ya maji katika kilimo na viwanda kwa kuyachukulia maji kama rasilimali ya thamani kuyahifadhi na kuyasimamia kwa njia ya haki na endelevu upatikanaji wa maji safi ni changamoto inayoongezeka idadi ya watu wanaokosa maji safi ya kunywa kuoshea na kumwagilia mimea inaongezeka wakati mwingine hali hii inatokana na upungufu wa maji utumiaji zaidi hovyo au kuchafuliwa matumizi ya maji yameongezeka mara mbili ya kiwango cha ongezeko la watu katika karne iliyopita na kanda nyingi zitakosa maji ya kutosha mbeleni mabadiliko ya tabia nchi pia yanasababisha uhaba na ukame baadhi ya maeneo na mafuriko ya mengine kufikia mwaka e theruthi mbili ya watu duniani watakabiliwa na uhaba wa maji takribani watu bilioni nne wanakabiliwa na upungufu mkubwa wa maji hasa katika nchi maskini na maeneo ya vijijini miji inayokuwa kwa kasi duniani kote pia inakabiliwa na hali hii na mara nyingi huelekeza maji matamu mbali na vijiji uchafuzi wa maji unaohusishwa na utumiaji wa viuatilifu na mbolea za kemikali ni tatizo kubwa wakati wa utumiaji mbaya wa maji na ongezeko la joto duniani pia unatishia usambazaji hivi sasa watu bilioni tat wanaishi bila vyoo vya usalama na bilioni moja nu wamekosa usafi wa kimsingi wa mazingira hali hii inasababisha mazingira hatarishi ya kupata magonjwa ya mlipuko kama vile kipindupindu na magonjwa mengine hatarishi yatokanayo na maji ni nini kinahitajika kubadilika maji lazima yachukuliwe kama rasilimali ya dimu na ya thamani tunapaswa kuyatumia kidogo na kwa ufanisi zaidi elimu kuhusu uhifadhi wa maji ni muhimu kwa ajili ya kuwasaidia watu wabadili njia wanazotumia mbinu za umwagiliaji zisizofaa lazima zibadilishwe pamoja na kupunguza uchafuzi wa mito na wa maji chini ya ardhi na baharini na kupunguza matumizi ya kupita kiasi ya mbolea za kemikali na viuatilifu katika kilimo tunaweza kuokoa rasilimali kwa kuchakata tena maji ya mvua na maji taka tunapolinda misitu tunavirinda vyanzo vya maji na mito kwani ongezeko la joto duniani ni chanzo cha uhaba wa maji ni masuala yanayohitaji suruhisho la pamoja tuchukue hatua biblia inasema kuhusu maji na jinsi gani tunayatumia katika ibada desturi na sakramenti zetu za kikristo je unatambua kuwa maji ni matakatifu na uyatumie kwa heshima maji ni uhai je tunawezaje kukomesha upotezaji wa maji na kulinda zawadi hii ya thamani katika maisha yetu ya kila siku je tunawezaje kujenga uthabiti wa jamii kupitia mazoea ya kuokoa maji mifano ni pamoja na usanikishwaji wa viboreshaji vya mtiririko wa chini katika nyumba na upandaji miti kando kando za pwani na mito hewa yetu miili yetu imeundwa na seemu zake tunapumua hewa yake na tunapokea uhai na burudishwo kupitia maji yake ni kifungu cha pili cha waraka wa raudatosi kila mwanadamu anazaliwa na haki ya hewa safi duniani watu tisa kati ya kumi wanapumua hewa iliyo na viwango vya juu vya uchafuzi wakati huo huo uchafuzi wa hewa huchangia ongezeko la joto duniani na hudhuru ulimwengu asilia na hathari za mgogoro huo zinawatesa sana maskini wasiochangia uchafuzi hasa katika miji kuchukuliwa ili kupunguza uchafuzi wa hewa zitaboresha sio tu afya bali zitaleta manufaa ya tabia nchi bayo anoai na ubora wa maisha uchafuzi wa hewa ya nje unaua zaidi ya watu milioni nne kila mwaka aina kuu za uchafuzi wa hewa ya nje ni ukungu na moshi au masizi chafuzi hizi zinatokana na uchomaji wa nishati ya mafuta uendeshaji magari na viwanda harakati za uzalishaji wa nishati na uchomaji wazi wa taka katika miji inayokuwa kwa kasi zinazochangia kwa kiasi kikubwa ongezeko la joto duniani upumuaji wa chembechembe zinazozalishwa ni hatarishi kwa afya yawote na husababisha magonjwa ya moyo kiharusi na saratani ya mapafu nchi maskini na raiya wao ndio wako hatarini zaidi uchafuzi wa hewa ya nyumbani ni chanzo kikuu cha magonjwa hasa kwa maskini karibia watu milioni tatu hupoteza maisha kila mwaka kutokana na uchafuzi wa hewa ya ndani hasa kutokana na moshi wa makaa kuni na wa kinyesi cha wanyama wakati wa kupikaa wakati watu wanachoma fueli hizi kwa kupikia au kupasha joto nyumba uchafuzi hatari huzarishwa kama vile chembechembe ndogo za monoksidi kaboni ambazo hudhuru afya ya washiriki wote nyumbani hasa wanawake na watoto wa nyumbani magonjwa ya mfumo wa upumuaji saratani na matatizo ya macho ni miongoni mwa magonjwa ya kawaida yanayotokana na uchafuzi wa hewa ya ndani nini kinahitajika kubadilika teknolojia zinapatikana za kupunguza hewa chafuzi inayozarishwa na viwanda na tunahitaji kubadilisha mifumo yetu ya usafirishaji wa nishati na udhibiti wa taka katika miji mikubwa usafiri bora wa umma na kutembea na kuendesha baiskeri pamoja na kubadili na kutumia injini za umeme zote ni mbinu zinazopunguza uchafuzi wa hewa kutoka katika magari ni muhimu kuhama kutoka nishati ya mafuta kwenda nishati ya jua upepo na maji inawezekana kuepuka uchomaji wazi wa taka kwa kupunguza kutenganisha na kuchakata tena watu wanahitaji kutumia majiko safi ya kisasa na ya bei nafuu na nishati mbadala kwa kupasha joto na kutoa mwanga katika nyumba zao tuchukue hatua katika biblia roho mtakatifu mara nyingi yanahusishwa na pumzi na uhai pumua kwa kina na uhisi hewa inajaa mapafu yako kuwa makini na watu wote wanaoshiriki hewa hii pamoja nawe je unafahamu ubora wa hewa mahali unapoishi vyanzo vikuu vya uchafuzi wa hewa ni nini zingatia hali ya walio hatarini zaidi katika jamii kama vile watoto na wasiojiweza tafakari jinsi mitindo ya maisha yetu inavyochangia uchafuzi wa hewa jitolee kibinafsi kupunguza uzalishaji wa hewa chafuzi vile kubadilisha usafiri wa gari binafsi na kutumia usafiri wa umma kutembea na kuendesha baiskeli chakula chetu kuna aina nyingi za mifumo midogo midogo ya uzalishaji chakula ambayo hulisha sehemu kubwa ya watu ulimwenguni mbinu tunazotumia za uzalishaji na utumiaji wa chakula zina uhusiano wa karibu sana na ulimwengu unaotuzunguka pamoja na mabadiliko ya tabia nchi baynoai matumizi ya maji na uchafuzi wa mazingira kilimo kinazidi kutoa mali gafi kwa matumizi ya viwanda na miundo mbinu kadiri idadi ya watu duniani inavyoongezeka tunahitaji kuhakikisha uwepo wa chakula kwa wote pamoja na kuilinda mifumo ya ekolojia ambayo ni msingi wa kilimo kilimo kikubwa kimebadilisha sayari ongezeko la mahitaji ya chakula katika kipindi cha nusu ya pili ya karne iliyopita lilisababisha mabadiliko makubwa ya kilimo duniani kote mfumo wa kilimo cha viwanda uliendeshwa kwa kiasi kikubwa na utumiaji wa mitambo aina mpya za mbegu viuatilifu na mbolea hapo awali mbinu hii iliongeza mavuno kwa wingi na baadhi ya mimea lakini kwa sasa haionyeshi uendelevu kilimo kikubwa kimesababisha athari kubwa na mbaya za kimazingira na kijamii vyakura vingi vya kipekee na aina nyingi za mimea zimepotea pamoja na kupoteza kwa uhusiano wa utamaduni wa chakula mgogoro wa kilimo watu na sayari hatarini njaa inaongezeka katika zaidi ya nchi hamsini huku theruthi moja ya chakula ikiharibika kilimo kikubwa hutegemea kwa kiasi kikubwa nishati ya mafuta na mbinu hii imebadilisha misitu mikubwa ikawa mashamba ya kilimo na kuhusishwa na uzalishaji wa theruthi moja ya gesi chafuzi mbinu za kilimo kikubwa umonyoa na kuharibu udongo wenye rutuba na bayonoai ya mazingira jirani na udhoofisha uwezo wa vizazi vijavyo kulima chakula wakulima wa ndani na watuasilia wanapohama tunapoteza kwa kasi akiba ya ujuzi na maarifa walionayo nayo nini kinahitajika kubadilika dunia yenye joto kali itadhuru uzalishaji wa mimea na mifumo ya ekolojia hivyo lazima tuchukue hatua ya mabadiliko ya tabia nchi kupunguza upotevu wa chakula kutapunguza shinikizo kwenye ardhi na maji na kulisha watu wengi zaidi unapochagua lishe yenye kiasi kidogo cha vyakula vitokanavyo na maziwa na nyama utapunguza uzalishaji wa gesi na shinikizo kwenye ardhi utumiaji wa mbinu za kilimo ekolojia unaweza kwa muda wa miaka michache kurekebisha ardhi iliyoharibiwa kuipatia nafasi uwoto wa asili kulinda udongo na kufyonza kaboni mashamba madogo bado huzalisha wingi wa chakula duniani na bayonwai ni muhimu kwa uzalishaji wazalishaji wa ndani na watu asilia wana ujuzi wa kipekee ambao ni muhimu kwa mstakabali wa kilimo tuchukue hatua ekaristi inatukumbusha uhusiano wa kina uliopo kati ya dunia wanadamu na mungu tunaposhiriki mkate wa uzima tunaitikiaje tatizo la watu wengi wenye njaa tunaishi katika ulimwengu wa njaa na upotevu wa chakula je utaamua kukomesha upotezaji wa chakula je huko tayari kubadilisha lishe yako ili iwe rafiki zaidi ya sayari je ni mbinu gani zitabadilisha uzalishaji na usambazaji wa chakula ni hatua gani zitakazoleta mabadiliko haya je utaanza kutengeneza mbolea na kununua zaidi kwa wazalishaji wa ndani utumiaji wetu ulimwengu wa matumizi ya kupindukia ni ulimwengu unaodhurumu udhurumu kwa namna zote kifungu cha waraka wa waraudatoc 2:30 kuongezeka kwa utumiaji na mifumo ya uzalishaji viwandani huleta madhara makubwa kwa ulimwengu wa asili hasa katika suala la mabadiliko ya tabia nchi uchafuzi wa mazingira na matumizi ya hovyo bila kujali mali ya asili viwango vya sasa vya utumiaji hasa kwa matajiri zaidi haviwezi kuendelezwa ni muhimu kurekebisha maadili ya kiutamaduni ili yawe na uwiyano na mazoea ya mzunguko na ya urejeshwaji wa uchumi ifikapo mwaka elfu mbili na hamsini tutahitaji sayari tatu ili kusaidia mitindo ya maisha ya sasa tangu mwaka elfu tisa sabini tumekuwa tukitumia zaidi kuliko sayari inavyoweza kuhimili zaidi ya hayo asilimia themanini ya rasilimali za dunia hutumiwa na asilimia ishirini tu ya watu mitindo ya uzalishaji na matumizi katika ulimwengu ulioendelea kiviwanda huondoa utajili wake wa asili wa dunia kama vile misitu samaki madini na maji miundo ya upotevu tunayotumia ya kuzalisha na kutumia bidhaa pia inachafua sana na kudhuru afya ya binadamu na ulimwengu hai huku zikichangia ongezeko la joto duniani kila mwaka karibu tani milioni kumi na mbili za plastiki huingia baharini thakathaka za plastiki ni ishara mbaya inayodhihirisha utumiaji kupita kiasi kwa sasa zaidi ya vipande trilioni tano vya plastiki vipande vidogo na vikubwa na chembechembe huelea -chembe, bahari zetu na vina hathari mbaya kwa spishi za baharini na kwa bayanoai chembechembe -chembe ndogo za plastiki hupatikana kwenye chakula maji na hata kwa mishipa ya damu nusu ya hizi plastiki zimezalishwa ndani ya miaka na tano iliyopita na uzalishaji unakuwa kila hatua ya mzunguko wa maisha ya plastiki unaweza kudhuru afya ya binadamu kupitia kwa chembechembe -chembe za plastiki na kemikali zinazotumika kuzitengeneza nini kinahitajika kubadilika tunahitaji kuacha mifumo ya utumiaji na utupaji na kuelekea mbinu za mizunguko zilizo ndani ya mipaka ya kiekolojia hii inamaanisha kutumia tena na kushirikisha nyenzo na bidhaa serikali lazima zichukue hatua zaidi na kuwajibisha makampuni kuchukua hatua dhidi ya athari zitokanazo na shughuli zao na minyororo ya usambazaji serikali pia zinahitaji kusaidia watumiaji kufanya chaguzi endelevu kwa mfano kupitia ushuru wenye malengo na uchapishaji wazi wa lebo kwenye bidhaa kaya na makampuni yanapaswa pia kuwajibika na njia za utupaji wa taka wanazozalisha za kimsingi zaidi lazima njia mbadala zipatikane za ukuaji wa uchumi unaozingatia pato la taifa ambalo ni kichocheo kikuu cha kuongezeka matumizi ya bidhaa na huduma tuchukue hatua je una hisi umenaswa na utamaduni wa matumizi ya kulazimishwa ni mabadiliko gani utafanya katika mtindo wako wa maisha ili kujali wengine na uumbaji kila bidhaa na huduma ina alama ya ekolojia na nyayo ya kijamii iwapo tutachagua bidhaa tunazonunua kwa uangalifu na uwajibikaji tunaweza kulinda watu na sayari unawezaje kutumia mamlaka ya raia kuchochea serikali na sekta binafsi ili kupunguza athari za kiekolojia na kuelekea upotevu sifuri kushirikisha wakati wetu ujao mtazamo wa kweli wa kiekolojia siku zote ni mtazamo wa kijamii lazima ujumuishe maswala ya haki kifungu cha 49 cha waraka wa raudatosi haki za kijamii na haki za binadamu zimefungamana kupitia masuala yote ya dharura ya mazingira wale wanaochangia kiasi kidogo kwa madhara ya mazingira ndio hupata athari mbaya zaidi usawa na haki pia mara nyingi ni kiini cha suruhisho hatuwezi kutatua ongezeko la joto duniani kwa mfano bila kukabiliana na maswali ya nini na nani anawajibika zaidi na janga hilo na haki za wanawake lazima zichukue nafasi kuu wakati wanawake wanaelimishwa na kuwezeshwa matokeo bora ya mazingira yanaonekana mazingira na haki ya kijamii haviwezi kutenganishwa utumiaji kupita kiasi wa mali asili wa mataifa yaliyoendelea kiviwanda unamaanisha kwamba mataifa maskini yanalipa gharama kubwa kwa maendeleo yao mfano wazi ni mabadiliko ya tabia nchi nchi tajiri zinahusishwa zaidi na mabadiliko hayo lakini maskini na waliotengwa ndio wanaokabiliwa na athari mbaya bayo anoai na kilimo vinafungamana na haki na usawa wakati kilimo kikubwa kikizidi haki za aridhi za watu wanaosimamia kwa mda mrefu mazingira yetu tajiri ya viumbe hai wakulima wadogo na watu wakiasili mara nyingi wamepuuzwa sisi sote tumeathirika hasa wale waliotengwa athari za mabadiliko ya tabia nchi kama vile kuongezeka kwa kina cha bahari hali mbaya sana ya hewa na kupungua kwa mazao zitawaathiri watu maskini zaidi kufikia mwaka elfu na msini, zaidi ya watu bilioni 140 katika amerika ya kusini afrika ya kusini mwa jangwa la sahala na asia ya kusini mashariki wanaweza kulazimika kuhama kwa sababu ya migogoro hii kila mtu ana haki ya hewa safi na maji lakini watu maskini zaidi katika miji inayokuwa kwa kasi mara nyingi hukosa yote mawili na wanaathiriwa zaidi na uchafuzi wa mazingira vijana watalazimika kuishi na matokeo ya chaguzi za leo hii na wanahitaji jukumu zaidi kutoa maamuzi yao sasa nini kinahitajika kubadilika wakati tunapopambana na kukomesha uzalishaji wa gesi chafuzi ni lazima tukabiliane na athari za mabadiliko ya tabia nchi na kujenga ustahimilifu wa jamii hasa kwa walio hatarini zaidi tunaweza kurejesha na kuhifadhi mifumo ya ekolojia kujenga miundo mbinu ya kulinda dhidi ya mawimbi ya dhoroba na kuongezeka kwa akina cha bahari na kulima aina za mazao yanayostahimili ukame kuhama uchumi wa nishati ya mafuta lazima pia tuzingatie mpito wa haki ambao unahakikisha usalama na utoaji fursa kwa wale ambao wanaweza kupata asara kutokana na mabadiliko haya na kutetea kwa nguvu haki ya ekolojia ni muhimu kwa ajili ya kujenga ulimwengu thabiti na wenye usawa tuchukue hatua papa franisco anatuhimiza kusikia kilio cha dunia na kilio cha maskini kifungu cha 49 cha waraka wa raudc tuombe na tutende haki katika nyanja zote kwa ajili ya binadamu na sayari tuwasaidieje watu hasa vijana kukabiliana na mstakabali wenye changamoto kwa ujasili umahiri na matumaini tunawezaje kuhakikishia waliotengwa wanapaza sauti zao dharura ya tabia nchi ni fursa kwetu ya kushirikiana kama kitu kimoja tunawezaje kuwasaidia wale walioathiriwa na majanga ya kiekolojia je ni programu au sera gani zinaweza kushughulikia udharimu wa muda mrefu mambo mengi lazima yabadilike kifungu cha mbili cha waraka wa raudato si wa papa francisco hatujajitenga na sayari tunayoshiriki pamoja na uhai wa viumbe wengine tuna uhusiano wa karibu na hivyo tunawajibika pia kwa kuutunza uhai huu ukweli huu ni lazima utambuliwe ili tukabiliane na changamoto za hatua hii muhimu katika historia kilicho hatarini ni haki za watoto wetu za usalama wa tabia nchi maji safi na hewa chakula cha kutosha usalama wa kimwili na maajabu ya sayari iliyotajili na uhai hatuwezi kuepuka migogoro pacha ya mabadiliko ya tabia nchi na upotevu wa bainoai wala kukabiliana na uchafuzi wa mazingira uharibifu wa rasilimali umaskini na ukosefu wa haki bila kubadilisha tabia ya mifumo iliyopitwa na wakati utamaduni na uchumi ni lazima tukomeshe uhusiano tulio nao wa kuinyonya sayari na kukumbatia uhusiano unaoegemea kwenye uwakili na utunzaji ingawa mabadiliko kama hayo tayari yameshaanza uzito wa hali iliyopo unahitaji hatua kubwa zaidi watu na jumuiya lazima washirikiane ili kuhakikisha kwamba wanaotoa maamuzi na kushikilia wajibu na mamlaka zaidi wanaelewa kwamba hatua zinazohusiana na masuara haya ni za kipaumbele kwa watu wanaowahudumia na kwamba wanawajibika iwapo wakati huu ni wa majaribio ni wakati pia wa fursa tunaweza kuunda upya uhusiano wetu na sayari sio tu kwa kujiendeleza lakini pia kustawi na kunawiri maombi kwa ajili ya dunia yetu mungu mwenye nguvu zote upo katika ulimwengu wote na katika viumbe vyako vidogo unakumbatia kwa huruma yako yote yaliyopo mimi na juu yetu nguvu ya upendo wako ili tuweze kulinda maisha na uzuri utujaze amani tupate kuishi kama kaka na dada tusimdhuru mtu yeyote e mungu wa maskini utusaidie kuwaokoa alioachwa na kusahauliwa wa dunia hii wa thamani sana macho ni pako ulete uponyaji katika maisha yetu ili tuulinde ulimwengu na tusiupore ili tupande uzuri si uchafuzi na uharibifu gusa mioyo ya wale wanaotafuta faida tu kwa gharama ya maskini na aridhi utufundishe kugundua thamani ya kila jambo tujazwe na hofu na kutafakari kutambua kwamba tumeunganishwa kwa akina na kila kiumbe tunaposafiri kuelekea kwenye nuru yako na mwisho tunakushukuru kwa kuwa nasi kila siku ututie moyo tunakuomba katika mapambano yetu kwa haki upendo na amani sala kutoka kifungu cha 246 cha waraka wara udatosiwa papa francisco mpango wa pamoja kati ya vatican na taasisi ya mazingira ya stockholm taasisi ya mazingira ya stockholm ni shirika la kimataifa lisilo la faida la utafiti na sera linaloshughulikia changamoto za mazingira na maendeleo kitengo cha baraza la kipapa huwasaidia viongozi na washiriki wa kanisa katoliki kuhamasisha maendeleo fungamani ya binadamu na utunzaji wa nyumba yetu ya pamoja katika laudato si, papa anatualika kukuza ufahamu wa upendo wa nyumba yetu ya pamoja na kutenda kulingana na maadili tunayothamini kifungu cha laudatosi cha 220 jukwaa la kazi ya laudatosi limechochewa na maono fungamani ya kiekolojia ya laudatosi jukwaa hili huwezesha jumuiya taasisi na vikundi kuwa na mabadiliko ambayo wanataka kuyaona ulimwenguni katika enzi ya sasa ya dharura ya sayari jifunze zaidi kuhusu yale unayoweza kufanya ili kuleta mabadiliko chanya